Bunge wetu wa hapa, Mheshimiwa Nzengo, Mheshimiwa wote, members of County Assembly, na watambua kwa ratpa, kwa protocol ambayo inayofaa, na nichukue nafasi hiyo niwashukuru sana. Kazi zetu ni nyingi na mmeacha muda wenu, tuje tuwe na dada yetu Senator Sengo. Kabla niseme mengi na nijibu yale yamesemwa, ningetaka kuona kijana ambaye anaitwa Victor. Ningetamani kumuona kijana Senator Sengo ambaye anaitwa Victor, ndio nieleze sababu. Na ningeomba mama mzazi apewe mic dakika mbili. MC, patia mama mic dakika mbili. Mama nasi ati we musiai, mundu usiai uone kana na mwana. Na ilatu wakomanie na mwana waku Senator Beth, vaya mbunge. Nitu amanye kana tuinena luke mwe na tuimambaye mwe. Na nundu ninye ninyoka, I am the only one katika bunge la seneti upande wa wengi ambayo ndongea hii lugha ya mama. Na ule anaweza sikiza hii lugha upande ule mwingine, mama mwenzangu, sio mwingine ila ni Beth Sengo. Nenge baadhuka unawuwa mbuna kikamba tiyo wotonya kuigwa, sifuna kwa wisa iwa. Yutu atuma ndo, tu atuma nundu tumete obando bamwe, nundu numete baku siawa nikitui patinyane. Na nita basi andu maitu mweka ulo bala mumete. Ishara ya kiongozi kama Beth Sengo, kwa sababu yeye pia hajasahau mahali ambapo ametoka. Ishara ya kwamba ya kushikilia nyumbani na kukuza mahali ambapo tumetoka. Na ise mama anengwe maiki. Kabla ule kijana nimeona. Mama ila tuendie Dubai na mwana waku. Na nye noka nundu nana hatamani kukuona kutabia suo. Ila nendie Dubai nina mwitu waku. Natoa adhiyo kwa sisi ya sindo siasi ya hii. Mwana nukuendete mama. Au sakuya sindu kusakuya. Kuma kiato ilinda. Ngobia, na nye suoni naona ishara ya mwana. Mwana ono ukuendete. Kuwa nisi kukuwa niya sindu nundu waku, musia yevata. Na hini enda kukundi ate mama ye. Kabuke kaunduka wetu ye, ka mwana. Nundu nuna adimubebawe ye, Senator. Lakini 2027, mwana nukuenda kudhi kila kibila kingi cha iweti. Mama nenda kukuli ati itawe musiai. Ni wa mwete kilia? Na mwete kililite guti kutie tituko. Na mwete kililie. Kwa hundo usioketina? Gani njijoka? Adhia umango kuwe, nwe siwe manza kibila si kima hundu mingi. Adhia umango kuwe, nwe siwe mwea hii, sioka musi. We mwanake? Mwanake. Niweke atiki? Netabio. Nangaiya kwa hadhime. Sasa kama mama mzazi ameongea, amemaliza na amesema, wewe unabalisha serikali kama wewe nani? SG mwenye ambaye anaeka kidole katika certificate, yuko hapa. Sengo mimi sijaona competition pande yako. Sio maneno tumemaliza namna hiyo? Sio imeenda namna hiyo? Mama hadhime mwono. The reason mimi nilitisha huyu kijana anaitwa Victor na ni naona ni kama simuone, ni kwa sababu pia katika zile harakati za kufanya mbili kama wazazi, huyo kijana mama yake ampenda pamoja na wale watoto wengine, kwa sababu nilikuwa nasikia hii inatoshia Victor. Na mimi sijaona Victor, ninaona Victor. Ona kalatu hii inatoshia Victor. Victor balawe amanye inyaki no mwendete na nundu idheni wadhumu ye isitwa ya idhe endesye undu yaele o uno wongo enda otavya kanaku kama nye otwe kuyanza na mawe ya mitu tila isi na nituweka saa muno. Nikirudi kwa familia, kabla ata uende kwa siasa,
unaanzia nyumbani. Na mimi dada yangu Siengo ni kuambie, Senator, mimi ile nimeona hapa, hii familia yote ambayo umeintroduce hapa, hizo ni kura tosha. Yani we mwenyewe uko na kura kwa hii familia. Pande ile nyingine pia ya mzee nimeona wazito, wazito kura. Yani uko na head start tayari. Kwa hivyo watu wa familia, shikilieni dada yenu. Umeona katika bunge la seneti ile kazi anachapa, kwa sababu ni kweli kule pia anaitwa Madam President, ndio treasurer wetu katika ile kamati yetu ya wamama ya Kenya Women Senators. Kwa hivyo vio anavyo na ni vio vingi sana. Nimesikia wenzangu wamezungumza mawili matatu namna hii namna hii namna hii, na wamesema wakasema ya kwamba upande wa Ukambani maendeleo ipo. Kila mtu analipa ushuru na ni kweli maendeleo ya stahili Kenya yote. Juzi nimekuwa pale Machakos County na wenzangu kutoka upande wa serikali kwa sababu ya mafuriko yaliyo pale Mavoko Machakos County. Na sisi kama serikali tukapeana usaidizi haswa sana wa chakula, mattresses na vingine kwa wale wameathirika na mafuriko. Nimesikia mheshimiwa MCA Danga jina sangine Tagara akisema serikali ifanye jambo. Serikali inafanya jambo tayari. Mimi mwenyewe nimekuwa pale, tumesaidia na tunazidi kusaidia. Waziri wenyu ambaye anatoka hapa sio mwingine, ni mama Penina, ako katika ile ofisi yake ya ASAL na ameweza kucoordinate na county commissioners. Kwa hivyo kupitia ofisi za county, through the county commissioners, chakula ipo ya wale wanaathirika. Na mimi nina ushuhuda kwa sababu nimekuwa pande ile. Tuna kiongozi wetu pia amekuwa katika serikali miaka mingi, kijana yetu sio mwingine ni kijana Steven Kalonzo. Na nimesikia wakisema, mkiuliza Waipa wanasema Sifuna odie shikilia Kalonzo raundi. Lakini hata sisi si maneno mnafaa kuwa mnauliza. Na ile wakati nyingine niliona walijaribu kuuliza namna hii, lakini wakaambiwa hapana, baba yako anasema namna hiyo. Na unajua sasa baba ni wetu, sababu tuko AU team. Sisi tuko pamoja namna hii, Kwa hivyo tukuje pamoja. Tuache kuwa mbali sana, tukaribie mahali joto iko namna hii namna hiyo. Kwa sababu unajua nimeambiwa hapa ati within the next one hour. Mimi area hii sijafika, sitadanganya. Ni mara ya kwanza. Hiyo njia ilikuwa too smooth, hatujapotea sana. Lakini nimeambiwa kutoka hapa 1 hour unaweza fika kwa kiongozi wetu, sababu ni kiongozi national, tunamheshimu sana kiongozi Kalonzo. Nimeambiwa unaweza fika kwake. Hiyo ni kweli ama uongo? Ni kweli. Na hiyo ni maneno mzuri. Kwa hivyo kichwa yangu kinaniambia ni kusiu nitafika. Lakini kwa nini hapa haijakuwa na lami hiyo wakati yote? Watu wetu ni yenyu. Ona mwe asemo kwenye serikali balabala hii. Yo ibinde siyo onze. Yenyu alele ukuna 1-2 namna hii namna hii. Uwe sekwithi at least hapa muliekewa na barabara. Tumekuwa vice president. Tumekuwa kwa hiyo kiti ukweli ama uongo? Kwa nini hiyo wakati hatujaweka lami? Lakini niseme nirudi kwa mheshimiwa wenyu hapa mbunge Zengo. Ameuliza swali ya Murkomen. Sisi tumekuwa na Murkomen wiki iliyopita kama wabunge wa Ukambani kutoka serikalini. Barabara 7 tumepeana katika the 3 counties za Ukambani. Na kitu iko hapo ndani. Na mheshimiwa amesema anapata pesa ya 22% RMF ile ya barabara. County niko na hiyo 10%. Na nimeona hajapiga governor, yeye ana shida na governor. Shirikiana na governor wako, toyo yako kidogo hiyo ya 22. In one financial year peke yake, hii barabara ikuje kwa Senator Siengo. Weke lami hapa
Mheshimiwa Zengo, barabara ya lami ije mpaka hapa nje. Tukikuja kusherekea kama kiti itakuwa imechukuliwa, tukuje kwa lami. Kwa sababu pesa mheshimiwa wenyu pia konayo hiyo ya 22%. No, eki lami uko Kanginyaba county na yeka ongelela kalaka ange 10%. Lami yuko Kanginyaba ni possible. Mbese isu aikane na balabala isu ingi akonsentrate baba la balono eke lami no wikiwe. Kauni mwa kai manya. Kona mwa atiwa mumu eke chao. Anenge Siengo, patia mheshimiwa Siengo barabara inakuja kwake mpaka hapa. Sisi kama seneta tunanga pesa ya maendeleo, na seneta wetu wa Kitui umeona amefanya mambo, kwa sababu ni mambo ya kuendelea na kesho. Tunafanya hii, sisi hatutengenezi mabarabara, hatufanyi hiyo, hatuna basari, hatufanyi hiyo. Lakini basari mnapata ya mheshimiwa wenyu, mnapata watoto waende shule. Nilisikia chair lady wa maendeleo akiuliza mambo ya wasichana, tunaachilia watoto wetu sana. Lakini mimi nashindwa alienda wapi, kwa sababu nilikuwa nataka kumuuliza swali moja. Yeye ndio overall national chair lady ya mambo ya wanawake. Kwa nini asiulize wazazi wanafanya nini pia? Tukishinda tukilaumu viongozi peke yake, hatutaweza kusaidiana. Lazima tuseme ule ambao ni ukweli, na ni vizuri national chair anakuwa hapa anasikia ile tunaweza mwambia, ndio tuweze kusaidia hii young generation ambayo iliyopo. Kwa hivyo serikali inashughulikia kila mwananchi. Hii ingine ni siasa, lakini tunaona imepungua. Maandamano mnaona iliisha. Maneno si mbaya kufikia hapo. Na sisi tunataka tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga aende AU vizuri sana. Tunamsupport 100%. Hatuna ukabila. Hatuna ukabila. Kijana wetu Kalonzo akaribia kwa joto. Tusongeshe maneno mbele na maendeleo mbele, na sisi wote tutaweza kufurahia. Kwa hayo mengi, kwa sababu haya kuwa machache, sitasema machache. Kwa hayo mengi, ningetaka niwaombe maseneta sisi kama wamama tulikuwa tunajivunia kuwa katika kaunti ya mama mwenzetu, tuweze kumpa ile joto. Lakini nitafanya hivyo, wewe ndio mbunge wetu wa hapa, nitaheshimu protocol. Mimi wanaheshimu sana, haina neno. Mama, niseme ya kwamba wabunge wa seneti walikuwa na kikapu chao. Kikapu sisi wametutuma kama maseneta. Na hicho kikapu, kwa sababu kiko pale, bahasha zipo, tukimaliza hii ndio tusichukue muda mrefu, sisi tutakuletea yote ambayo maseneta, na wamepeana apology sana Ben Siengo. Wengi wangetaka kuwa hapa na wewe, lakini message yao sisi tuko nayo, tutaweza kukupatia. Ukitubariki, ubariki na wale wengine hawajaweza kufika hapa. Mama, asanti sana. Asanti sana. Asanti. Nimeambiwa nikaribishe seneta wangu wa Wiper, kwa sababu yule ambaye ameongea, si unajua hiyo ni serikali, lakini pia tuko na serikali yetu. Kwa hivyo protocol ya chama inasema mimi nimkaribishe seneta wangu, seneta Kabindu. Yes. Na nikimkaribisha niseme seneta,